Hujambo, karibu katika Dream Media habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliokuandalia siku ya leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan leo ameongoza waombolezaji katika ibada ya mazishi aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais na waziri mkuu mstaafu hayati Cleopa David Msuya, akimtaja kwamba kiongozi huyo alijitolea maisha yake yote kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Mbeya limefanikiwa kusafisha vitu vinavyodhaniwa kuwa ni sumu vilivyomwagwa na watu wasiojulikana katika ofisi za Chadema kanda ya Nyasa. Na katika michezo, timu ya Mbeya City imesafiri usiku wa kuamkia leo kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa fainali kutafuta bingwa wa ligi ya Championship dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar. Mtazamaji, taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ, lakini tufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook na X ni Dream FM na Instagram ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo. Uko nami Ana Msumeno. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Mbeya limefanikiwa kusafisha vitu vinavyodhaniwa kuwa ni sumu vilivyomwagwa na watu wasiojulikana katika ofisi za Chadema kanda ya Nyasa kwa Chadema, na baada ya kufika walikuta vitu vinavyofanana na unga mweupe vimemwagwa, na baada ya sampuli kuchukuliwa walisafisha eneo hilo. Mtazamaji, mpaka tunakuletea taarifa hii, juhudi za kuwatafuta viongozi wa Chadema ili kuzungumzia tukio hilo hazikufanikiwa, kwani viongozi hao wamedai wako kwenye kikao. Hata hivyo, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Mbeya kupitia kwa afisa habari wake Musa Nyagalu limethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Mimi naitwa ASF Musa Nyagalu, ni afisa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya na hudumu kama afisa habari wa jeshi mkoa, lakini pia ni afisa wa jeshi upande wa wilaya ya Mbeya. Ni sahihi, sisi tulipigiwa tu simu tukaelekezwa kuna vitu vimemwagwa hapo. Ni kweli tumeenda tumevikuta, lakini kabla hatujafanya yote tukawasiliana na viongozi wetu wakaturuhusu tupige maji ili tuviondoe, mambo mengine yaendelee. Sasa kukiri kwamba ni sumu mwenye mamlaka hayo ni mkemia. Ilikuwa ni kuchunguza kwanza kujua kilichopo ni nini. Ni kweli tumekiona ni unga mweupe ambao ukinusa unakeleketa na pua zinawasha. Viongozi wa serikali, dini na wananchi wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wameshiriki ibada ya mazishi aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais na waziri mkuu mstaafu hayati Cleopa David Msuya. Akiwasilisha salamu za rambirambi katika ibada ya kumwombea hayati Mzee Msuya iliyofanyika katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Kristo Mchungaji Mwema, usharika wa Usangi Kivindu, Dayosisi ya Mwanga, jimbo la Kaskazini, mkoa wa Kilimanjaro. Akizungumza katika ibada hiyo, Rais Dr. Samia amesema kwamba Msuya ameacha mambo kadhaa kama funzo kwa viongozi wa taifa hili, mojawapo ikiwa ni kupenda maendeleo, kuwa na msimamo pasi na kuyumbishwa na kitu chochote. Kwa sisi viongozi wa sasa tunapaswa kujifunza. Baadhi ya mafunzo hayo yapo yatakayoishi kwenye akili zetu, yapo yatakayoishi kwenye nyoyo zetu, na yapo yatakayoishi kwenye maisha yetu wenyewe. Tujifunzeni. La kwanza ni kuwa tuwe wapenda maendeleo na kutoacha kusimamia kile tunachokiamini bila kuyumbishwa na chochote. Msuya ni mtoto wa aliyekuwa waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais Cleopa Msuya. Ameeleza mambo aliyojifunza kwa baba yake kuwa ni pamoja na kuishi vizuri na watu. Jambo kubwa nilijifunza kutoka kwa baba ni jinsi ya kupambana na kujitafutia wenyewe. Mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Alex Malasusa ametumia fursa hiyo kuwaasa viongozi kutumia vyema ndimi zao, akisema hayati Msuya alitumia vizuri ulimi wake na kuwaweka watu pamoja. Cleopa David Msuya alizaliwa mwaka 1931 katika kijiji cha Chomvo, Usangi, wilaya ya Mwanga, mkoani Kilimanjaro, na alifariki dunia Mei 7 mwaka huu kwa ugonjwa wa moyo wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen. Resta Faris, Dream Media. Asante sana Resta kwa taarifa hiyo. Mwili wa aliyekuwa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu na msemaji mkuu wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar Charles Hilal umeagwa leo Mei 13 jijini Dar es Salaam. Ibada ya kuaga imefanyika katika kanisa la Mtakatifu Bartholomayo Anglikana Dayosisi ya Ubungo, huku ndugu jamaa na viongozi mbalimbali wakihudhuria kutoa heshima za mwisho.
Miongoni mwa waliokuwepo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila pamoja na viongozi wengine wa serikali, taasisi mbalimbali na wawakilishi wa vyombo vya habari. Enzi za uhai wake marehemu Hilal amefanya mambo mengi ya kukumbukwa, na leo tunakuletea ushauri wake aliowahi kutoa kuhusu umuhimu wa watu kufanya mazoezi. Nimepata mahali nikasema ni vizuri tukashirikishana. Wanasema ukiwa na miaka 40 au mtu mwenye miaka 40 akiketi kwenye kiti anainuka hivi. Sawa. Halafu wanasema ukifika miaka 50 unainuka hivi. Sawa. 50. Halafu ukisogea ukafika miaka 60 wanavyosema, lakini unainuka namna hii. Ndio hapo miaka 60. Sasa ukifika miaka 70 wanasema unakaa ile. Nani? Letee remote hapo, nataka kuangalia taarifa ya habari. Umekaa huwezi kuinuka. Fanya mazoezi ili ukifika 70, 80, hata Mungu akikujalia 90 na zaidi uinuke namna hii. Uncle Charles anakupa hayo yote. Asante. Mtazamaji wa Dream Media, na kukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook na X na Dream FM na Instagram na Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Brown Tinda. Rais wa taifa jirani la Kenya William Ruto amesema watu wote waliotekwa nyara kufuatia maandamano ya kupinga serikali ya nchi hiyo mwaka jana wamerejeshwa kwenye familia zao, ambapo pia ameahidi tukio hilo kutojirudia tena. Tume ya kitaifa ya haki za binadamu ya Kenya imeorodhesha zaidi ya vifo 60 vya kiholela na visa 80 vya utekaji nyara tangu maandamano yaliyofanyika mwezi Juni hadi Julai mwaka jana. Ruto amesema tangu alipoingia madarakani mwaka wa 2022 aliahidi kuondoa tabia ya kisiasa ya utekaji nyara na mauaji ya kiholela ambayo yamekithiri nchini humo kwa miaka mingi sasa. Kwa upande wake, waziri wa zamani wa sheria na mgombea urais mwaka wa 2027 Martha Karua ameishutumu serikali ya Ruto kwa kukiuka katiba, kushamili kwa ufisadi na kuporomoka kwa hali ya kiuchumi katika taifa hilo. Na tumalizie huko Tripoli. Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kukomeshwa haraka machafuko katika mji mkuu wa Libya, Tripoli, huku watu wenye silaha wakifyatuliana risasi katika wilaya za kusini mwa mji huo baada ya mauaji ya kiongozi aliyekuwa na nguvu wa kundi moja la wanamgambo. Wito huu umetolewa mapema leo, huku wakazi wa eneo la mji wa Tripoli wakiripoti kusikia milio ya risasi na milipuko katika vitongoji vingi kuanzia saa 9 alasiri ya jana Jumatatu. Televisheni ya Al Jazeera ya Qatar imeripoti kutoka Libya kwamba vyanzo vya usalama vimethibitisha kuuawa kwa Abdel Ghani Al-Kikli anayejulikana kama Heniwa, ambaye ni mkuu wa wanamgambo wenye nguvu wa Stability Support Authority. Al-Kikli alikuwa mmoja wa viongozi wa wanamgambo wenye ushawishi mkubwa katika mji mkuu wa Libya, Tripoli, na siku za hivi karibuni alihusika katika migogoro na makundi hasimu yenye silaha. Katika taarifa yake iliyotolewa muda mfupi baada ya mapigano kuanza, ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Libya umesema umesikitishwa na hali ya usalama inayoendelea kuzorota katika mji wa Tripoli na mapigano makali ya kutumia silaha nzito katika maeneo yenye wakazi wengi. Na mtazamaji, huyo ni Brown Tinda katika habari za mataifa mbalimbali. Katika michezo, timu ya Mbeya City imesafiri usiku wa kuamkia leo kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa fainali kutafuta bingwa wa ligi ya Championship dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar, mchezo utakaochezwa Mei 15 mwaka huu katika uwanja wa Chamazi, Dar es Salaam. Huyu hapa Ramadhani Kasim akikuletea mkusanyiko wa habari za michezo. Katika michezo, ligi kuu soka Tanzania bara kesho inaendelea tena, ambapo Tabora United wao watakuwa wenyeji wa Wanakino Boys KMC katika dimba la Ali Hassan Mwinyi pale mjini Tabora. Tayari kuelekea mchezo huo, KMC wageni wa mchezo huo wanataja kila kitu kukamilika na kwamba hawana udhuru wowote kuelekea mchezo huo dhidi ya wenyeji Tabora United.
Klabu ya Mbeya City kutokea jijini Mbeya inaendelea na maandalizi yake kuelekea mchezo wa fainali wa ligi ya Championship dhidi ya Mtibwa Sugar kutokea pale Manungu mkoani Morogoro, na hii ni mara baada ya kutamatika kwa ligi hiyo, huku Mtibwa wakimaliza michezo yake 30 ambapo wamefikisha jumla ya alama 71, Mbeya City wao wakiwa nafasi ya pili na alama zao 68. Hivyo mchezo wa fainali utawakutanisha Mtibwa Sugar dhidi ya Mbeya City kumsaka bingwa wa ligi hiyo ya Championship. Wawili hawa tayari wameshajihakikishia nafasi ya kushiriki kunako ligi kuu soka Tanzania bara msimu unaofuata. Na hizo ndizo habari za michezo, endelea kuifuatilia Dream Media. Na mtazamaji, kabla ya kuhitimisha Dream habari, ni kukumbushe tena machache kati ya mengi tuliokuwa nayo siku ya leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan leo ameongoza waombolezaji katika ibada ya mazishi aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais na waziri mkuu mstaafu hayati Cleopa David Msuya, akimtaja kwamba kiongozi huyo alijitolea maisha yake yote kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Mbeya limefanikiwa kusafisha vitu vinavyodhaniwa kuwa ni sumu vilivyomwagwa na watu wasiojulikana katika ofisi za Chadema kanda ya Nyasa. Na katika michezo, timu ya Mbeya City imesafiri usiku wa kuamkia leo kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa fainali kutafuta bingwa wa ligi ya Championship dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar. Mtazamaji, taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ, lakini tufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook na X ni Dream FM na Instagram ni Dream FM TZ.